Hili yenu, gavana wetu wa Uasin Gishu, gavana Mandago, gavana mtarajiwa, gavana Chelelem, kiongozi wote ndugu zetu, gavana Wanandi, gavana mtarajiwa wa Trans Nzoia, kolegu wangu, gavana wetu wa bottom up kutoka kule Kericho, gavana wetu wa Kericho wa huyu Mgabe Gachagua aende mbele, na sisi wengine tulikuwa watu wa mkono na kuangalia. Tulivumilia sana na tukafanya process kwa masaa 17, lakini mimi nataka nishukuru ndugu zetu wote kwa sababu ilifika jana usiku saa 4 wagombeaji walikuwa wamebaki wawili peke yao, walikuwa wamebaki Rigathi Gachagua na Professor Kindiki. Sasa sisi tulikuwa tunashangaa itaenda vipi, lakini mimi najua hata nyinyi wananchi hamkulala, mlikuwa mnaombea hiyo process, na viongozi wa kanisa walio hapa pia walikuwa wanaombea hiyo process. Na mimi nataka niwaambie hawa watu wa kuzimia tutawashinda asubuhi na mapema. Tunataka by saa 3 Tinga mwenyewe aisifanye maandamano this time round. Yeye mwenyewe ataita press conference, fila anafanishanga, fila anafanishanga msali ya kazi. Huyu msali ndiye anabebanga ile mtabu ya kwenda kutini. Leo najua sijui nani atabeba hiyo statement yake ya taandika, kwa sababu leo ataenda kutini, ataandika statement na kubali aseme William Ruto amenishinda na zaidi ya kura milioni 5. So mimi nataka niwaambie wa Kenya wote, msikie kwa umakini. Hii kura ya 8 ya 9 mwezi wa 8 itakuwa kura ya amani kushinda kura sote tumepiga katika taifa la Kenya. Mimi huwa kila siku nasema especially hapa bonde la ufa, hapa Uasin Gishu, mnajua sisi wote hapa tuko na jamii zote. Nataka niwahakikishie wale wakora, wale wanapanganga fujo, na hili siku hizi nimeona Matiang'i amekuja chini, amejua mambo imeharibika. Naona pia Kibicho amepiga Rivers, amejua mambo imeharibika. Nataka niambie Kibicho na Matiang'i, mwanze kuprepare namna ya kupeana serikali. Msiprepare tena ile maneno ya kushika Sudi, shika Gachagua, shika nani. Na ndio unaona sisi tuko careful. Niwa naambia huyu mwana tuko careful sana, tuwezi shindwa kwa sababu hao watu wakitushinda, kwa sababu mtu kama mimi watanifunga kwa maneno. Watanifunga kwa maneno. Ndio unaona tunakaa macho kwa sababu hiyo zote ziko juu na huko na bati yote iko chini. Kwa sababu hao watu wakipita tu namna hii, oho. Mimi kwanza na huyu Arab Kishara, huyu mwana huyu, tutafungwa kwa maneno. Sio lazima tujipange. Lakini kwa sababu Mungu ako na sisi, mimi nataka niwepo wakazi wa Uasin Gishu na mnisikie kwa umakini. Kama wewe unatoka sehemu yote ya Kenya hii, piga kura hapa. Hatutaki kusikia mtu yoyote mwenye anafunga kitanda juu ya basi ama anafunga tiketi juu ya basi ati sijui anaenda Kisumu ndala ama anaenda wapi, aenda asikie kura inaenda vipi. Mimi nataka niwahakikishie tukiwa viongozi wa hapa, hakuna chochote itawahi fanyika kwa sababu ya kupiga kura. Sisi wote ni wa Kenya. Kama unajua wewe ni Mkenya na huko Uasin Gishu, mjenge manyumba, muishi hapa. Nilikuwa naambia ndugu zangu hata wa Kalenji, kwa sababu sasa mmekuja tao, muache kuoa tu mkale mkale mkale, tafuteni namna tuoane hapa mpaka watoto wakue across ili maneno ya fitina ya vyama ya ukiukabila ipotee. Mimi nataka kuhakikishia kwamba uchaguzi ya leo inaenda kufanyika, na ndugu yangu Chelele, wewe ni rafiki yangu na wewe unajua tumetoka mbali na wewe. Nilibembeleza hii mtu 2012 akuje URP akakataa, nikabembeleza 2017 akakataa. Sasa leo yeye ndio ako mbele. Hii vitu na kidogo dogo ya watu kusema sijui kano sijui nini. Wacha niambie nyinyi bwana. Huyu ngena huyu mimi ndio niliongea naye atoke Kano. Na alikuwa huyu mtu ni mgaidi sana. Huyu Jelilim, nataka nikueleze my brother, uliomba mjumbe ukakosa. Ukaomba mjumbe ukakosa. Ya hili ukapata gavana, Mungu ni mzuri sana.
hii kutu uko na itatoka yote kabisa kwa sababu Mungu anajiona siku ya kila mmoja. You guys, tutakaa pamoja na tutasupportiana, na sisi ni timu moja kama vile unajua. Unajua juzi vitu na kidogo ya siasa, unajua kawaida nomination moto inakuanga. Haina kumbe mimi niko na nguvu. Hata nikiwa kwangu nyumbani suti. Hata niko na bibi yangu na watoto na kuiko suti ya lezi. Sasa hiyo maneno yote imeisha. Huyu mti yangu manda kwa huyu. Siko nataka sana apite lakini alipite. Sio utaendelea mmoja. Sasa nafanya nini ndio na kupita. Niwana hapo waziri na kile alikataa. Anafanya ukarabati na mnai, anasinitaka ukarabati lakini hee ndio anafanya ukarabati sasa. Lakini sasa zizi zote ni timu moja na tutashikana na tuhakikisha kwamba kila mtu anaenda mbele. Asanteni sana, karibu gavana, karibisha wageni wawili hawa, tufunge hii chapter na mjue 39 ya kwamba Kenya Kwanza tutakosana kwa upande wa kuchagua running mate. Mimi nataka niambie watu wa Kuzimia ya kwamba sisi tukiwa watu wa Kenya Kwanza tulisema tofauti zetu za ukubwa na vyeo tutaweka kando kwa sababu tunataka tuhudumie wa Kenya. Nyinyi mnajua ya kwamba tulikuwa na wagombea zaidi ya 6. Na hao wote ndio unaona ndio tulichelewa kwa sababu wote walikuwa na qualify. Kila mtu alikuwa naweza kuwa naibu wa William Ruto. Lakini kwa sababu tulikaa chini na tukaangalia mambo mengi, mimi nataka niambie ndugu zangu na dada zangu ambao walikuwa wanagombea kuwa naibu wa rais katika jamhuri yetu ya Kenya, kwa katika Kenya Kwanza, asante.